Jambo. Angalia huko. Yes. Leo. Angalia kama tulikuwa tuwasherekea mambo ya mashujaa. Kweli. Na katika ile mambo zilizopita zile za kitambo tulikuwa tunajua wale mashujaa. Lakini wale tumuona Kericho ni mashujaa kweli. Ni mashujaa kweli. Hapana. Tule wale wengine tu waendeza magari tu. Wewe. Sisi katuje. Kinga Odinga. Yes. Kenyatta family. Yes. Mama Ngina. Yeah. Hata moyo yako kwa hapo tele. Including brother yake huyu. Huyu ameka Kericho huyo. Hata anajua. Kwa sababu angejua hii kitu angeweka palisereo mashujati. Yeah. Kama unaona mashujaa wajaenda kimashujaa. Yeah. Kwani yeye ni shujaa? Hii shujaa imekuwa ni achebukati. Imekuwa ni achebukati. Tangula. Udamadi. Na kadhalika. Raila kuwa. Sasa si ni huyo familia mashujaa. Tombo. Wewe. Mr. President, Mr. Ruto, gacheta. Tafadhali ongoza Kenya na amani. Kwa sababu hata hapa chini mambo inafanyika sio nzuri sana. Na tunakuambia hivi. Umeingiza ukabila mpaka wazee wa vijiji wa mtaa. Wazee wa vijiji wa mtaa wamengonyi wale walikuwa na kukampenia during hiyo mambo yako inaitwa huda ama nini? Walikuwa wamengonyi. Wamengonyi. Sasa mimi nataka kusalimia wenzetu pale Tanzania. Yes. Pia naona Wasafi. Wasafi sana. Na niliwaambia upendo ni kitu muhimu katika hii dunia. Na ni muhimu zaidi. Salimia Suluhu. Suluhu. Yeah. Ndakuja huko. Ndakuja. Suluhu nakuja. Nakuja. Na unikaribisha baba. Mama. Kwa sababu upewe ni mama yao. Ambaye pia we ni mama ambaye unaelewa mambo zote. Mambo zote wewe ukiletoa hii shida unatatua. Diamond pia kwa hapo. Sulu. Diamond. Dote. Nakuja. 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 Suchu. Nini wote mpaka wale. Wale wenzangu. Wale musician wote. Wale. Musician wote. Mpaka wale naona saa zingine nikiwa mahali. Nimefurahia sana. Kwa kunisupport na kuniunga mkono. Namba yangu ni 07 07 693 057. Hiyo ni ya Usiku wa Manane. 07 07 693 057 wa Usiku wa Manane. Nakuja.